C'è langat, kiribeti hanno baby, langat, arire langata. You know I am running crazy baby, kiribeti hanno e c'è langat. Penzi lango nelle cupo kama latino. Ikafloka majira wando. Ningajua minga leke, yani kuna mambo, ungarudi kwenu kule mugarango. Sina meno, mimi ni mapengo, umenichapa mangumi design ya Rambo. Mimi ni wa mwisho, sauti yako nikafanya ringtone. Nimekaa kaa chizi nikitunga wimbo. Chami ability ni yeri kukua single kasa mwanchelangat achana maringo.